Naitwa Richard. Jambo letu sisi ni moja tu kwenye chaneli yetu, kuhakikisha kwamba tunaweza kuzungumza na kila mdau wa maendeleo, viongozi mbalimbali, wastaafu, walioko madarakani. Ila siku ya leo sisi tumekuwa mgeni wa Nestor Kierula ambaye ni diwani mstaafu wa kata ya Mbingu. Hapa leo tumemtembelea nyumbani kwake, tutapiga nayo stori mbili tatu hapa, tutaweza kumfahamu aliyoyafanya, anayoyafanya na maisha yake ya sasa. Bwana, shikamoo. Marhaba kaka, karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani, karibu sana, jisikie upo huru. Asante sana, nimefurahi. Ndo nyumbani kwa Nestor hapa. Okay. Karibu Nestor ni nani? Nestor ni diwani mstaafu wa kata ya Mbingu ambaye alianza 2015 akaja akaishi 2025. Takriban miaka 10. Kwa kata ya Mbingu pasina shaka maendeleo ni mengi yaliyofanyika kwa miaka hiyo 10, lakini ni sehemu gani ambako ukipita unasema hapa ni mimi? Labda niguse kidogo kabla sijautaka udiwani. Unajua kuna mwingine anautaka udiwani, sawa, lakini hajui atafanya nini. Sawa. Lakini mimi kabla sijautaka udiwani kuna vitu ambavyo nilitaka viwe: afya, elimu na miundombinu na uchumi. Ina maana kwamba ulimtafsiri binadamu kwamba sawa ni anaishi, naam, lakini atahitaji apate barabara nzuri ya kutembea, miundombinu. Yani ina maana kwamba kama ataenda nyumbani, atasafiri, ataenda sehemu nyingine mbalimbali, yes. Lakini pili ataugua, naam, aweze kupata afya. Amina. Lakini pia hana elimu, lazima apate elimu, ndio kaweka shule. Amina. Sawa sawa, hapo sasa nimekupata. Kwa hiyo tukienda kwenye afya, napoona kituo cha afya ambacho nimehamasisha na wananchi wakanielewa tukafanya, najisikia happy. Sawa. Lakini nikienda kwenye elimu, mimi wakati naingia sekondari ilikuwa ni moja kule Igima. Mtoto anatoka huku Vigaini anaenda Igima, mtoto anatoka Chiwachiwa anaenda Igima. Ile sekondari ambayo inaitwa Mbingu sekondari iko Ngajengwa kule juu. Sasa fikiria kutoka Chiwachiwa mpaka unafika kule si chini ya kilomita 14 au 15. Mtoto ambaye amemaliza darasa la 7 na miaka mingapi? Na miaka 13, 14. 14 anatembea umbali wa kilomita 28. 14 anaenda, 14 anaenda anarudi, au 30 anatembea. Kitu ambacho kiliniumiza sana. Kwa hiyo nikiona sekondari hizi mbili, Chiwachiwa na Londo sekondari, najisikia la. Lakini nikiangalia miundombinu ya Chiwachiwa, hii ya Mbingu Vigaini, Matete, najisikia la kwamba kile ambacho nilichokuwa nimekifikiria niwafanyie wana Mbingu, nina amani. Una amani. Hata kwa Mungu nina amani. Ina maana kwamba kituo cha afya 2010 hakikuwepo pale Chiwachiwa. Hakikuwepo, wala hiyo zahanati sasa Chiwachiwa zahanati haikuwepo. Lakini pia vile vile kuna daraja pale katikati. Naam, halikuwepo, kwamba wananchi wa Chiwachiwa na Kisegese ilikuwa hakuna. Maana yani ilikuwa ni poli tu, hakuna njia yoyote. Kwanza kwa hayo maendeleo yanaonekana kwamba ndio sababu mimi nikipita ni mimi nikipita. Kwa hiyo najisikia furaha nikiona vitu kama hivyo, najisikia furaha. Kwa maana ni vitu ambavyo uliviplan, ni vitu ambavyo viliishi kabla hujawa kiongozi, kwamba nikiingia ndo nitafanya vitu. Naam. Nilipokuwa nafikiria uongozi, kwanza nilijioji kwa nini, na hasa ilitokana na ile hali ambayo nilikuwa nikiona. Napita kule Chiwachiwa, unaona jinsi watu wanavyoteseka na miundombinu ya barabara, huduma ya afya, elimu.
ni kitu ambacho kinaniuma. Chuo mimi nilikuta kuna madarasa matatu kama sio mawili ya msingi, lakini shule zote hizi kata ya Mbingu watoto walikuwa wanapokezana. Darasa la kwanza wanaingia asubuhi, darasa la pili mchana, darasa la nne hivyo hivyo wanapokezana. Lakini darasa moja, chumba kimoja, wanakaa madarasa mawili. Darasa la kwanza unaweza kaangalia kaskazini, darasa la pili wakaangalia mashariki. Sasa akitokea mwalimu ambaye ameweza kushika akili za watoto akawachekesha, wakicheka hawa huku na hawa huku wanahama darasa lao, wanageukia kwa mwalimu huyo ambaye ameweza kuwachekesha au ameweza kushika mentali zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniuma sana. Sio ile kuna mazungumzo ambayo unaongea unasema tu katika hali ya kusema, lakini hii naizungumza kutoka ndani ya moyo. Iliniuma na iliniumiza sana, kwa sababu kabla hujataka kufanya jambo lolote lazima elimu ni kitu cha msingi sana. Mtu akielimika, mtu mmoja, kuna watu kadhaa wameelimisha. Kwa hiyo nilifikiria sana kuhusiana na elimu, lakini afya, miundombinu. Kati ya yale ambayo uliyafikiria kabla ya kuwa diwani na baada ya kuwa diwani, ni yapi ambayo umeyafikia kwa 100%? Kwenye swala la elimu kama diwani nilifika 100%, kwa sababu leo hii ukiangalia kwenye kata ya Mbingu changamoto iliyopo kwenye masuala ya elimu ni walimu, ambalo hilo sio level ya mheshimiwa diwani, ni level nyingine. Lakini level ya mheshimiwa diwani ni miundombinu ya pale shuleni, kwa mfano madarasa, madawati, hilo nimelisimamia. Lakini vile vile nidhamu za walimu katika kuwajibika kwenye kufanya kazi, kwa sababu diwani unakuwa mlezi kwa watumishi wote walioko ndani ya kata yako. Kwa hiyo nilifanikisha kutengeneza mahusiano kati ya walimu na wazazi, lakini wote kufanya jukumu moja la kwenda kufundisha. Kwa hiyo matokeo ya ufundishaji, hili ni jambo ambalo nilikuwa napigana sasa kuangalia nyakati zingine, kwa sababu huwezi kuyafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Niliweka malengo, lakini yale ambayo nilikuwa nimefikiria niliyafanya kwa sehemu, kwa 100% niliyafanya. Na nikawa nataka nifanye extra, nifanye zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nimefikiria. Hata vigaini nilitamani kuwe na secondary. Lakini muda haukutosha, na Mungu naye akawa ameona kwamba inapasa kuishi hapa, basi nikawa nimeishi hapa. Lakini kwenye afya ni 75%, kwa sababu nimeondoka, nimeacha jengo la kituo cha afya linajengwa, lakini bado halitoi huduma. Nilitamani sana niondoke wakati kituo cha afya kinafanya kazi kwa 100%. Lakini kwenye upande wa zahanati, Chiwachiwa sasa wana zahanati yao, wanatoa huduma. Mbingu wana zahanati yao, wanatoa huduma. Lakini nilitamani hata kitongoji cha Londo na kitongoji cha Matete na Kichangani wawe na zahanati yao, kwa sababu mama mjamzito unapomtoa kutoka Londo kumpeleka kule Mbingu bado natumia umbali mkubwa sana. Watoto wadogo kwenda kupata huduma kliniki ilikuwa ni bado sehemu umbali ni mkubwa. Kwa hiyo nilitamani kitongoji cha Londo, kitongoji cha Matete na Kichangani wawe na zahanati ya kwao. Kwa hiyo Vigaini nilikuwa haina sababu, kwa sababu kituo cha afya kimejengwa huko. Sawa. Kwa haya ndio ilikuwa matamanio yangu. Basi mtazamaji, bado tunaendelea kupiga stori na diwani mstaafu na leo tumesema tumemtembelea nyumbani kwake na hiki ni kipindi ambacho kwa wewe pia unahitaji kwamba tukurushe live. Pia tutaweka mawasiliano yetu hapo chini, tutakutembelea, tutapiga na wewe stori kama ambavyo leo tumepata nafasi ya kutembelea kwa mheshimiwa diwani mstaafu. Mheshimiwa diwani, ukitoa kuwa mwanasiasa, wewe ukitoa siasa, kwa mfano kama sasa hivi umepumzika, yani nje ya siasa wewe ni nani? Unafanya shughuli gani? Mimi kabla hata na siasa, mimi nimezaliwa kwenye kizazi cha kilimo, mkulima. Babangu mkulima na mamangu mkulima. Kwa hiyo nimekuwa kwenye kilimo na 1% ya maisha yangu napenda kilimo. Lakini wakati naendelea kukua, nimejifunza mambo ya biashara na nafanya shughuli za kibiashara, nashughulika nazo, lakini kwa sehemu chache. Lakini maisha mengine mimi nasali.
Mimi nasali. Maisha mengine unasali. Mimi nasali. Mimi nilikuwa naamini kwamba viongozi unapokuwa kupitia level ya diwani, mbunge na rais, naamini kabisa kwamba nyinyi maombi yenu ni machache sana, tofauti na sisi ambao hatuna nafasi hizo kabisa. Kumbe nawe unaisali na unamtafuta Mungu. Labda nikwambie neno ambalo la tofauti sana na linaweza likaleta mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanasiasa kati ya miungu miwili anatakiwa achague Mungu mmoja, na wote wanasiasa unaona, kama hamwamini Mungu sana huyu ambaye ameumba mbingu na nchi, nayemuita Yehova, basi atakuwa na miungu mingine anayoiamini, kwa sababu kwenye siasa kama hauna Mungu huwezi kufika na huwezi kufanikiwa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi maisha yangu nilimkabidhi Mungu, huyu aliumba mbingu na nchi, sio miungu wale wengine. Sawa. Ukitoa kilimo ambao kwamba ndio shughuli ambayo unaifanya kwa sasa, lakini pia Mungu anatoa talent. Una kipaji gani? Mimi naimba. Mimi naimba. Mimi naimba. Mwanzo nilikuwa naimba nyimbo za dunia. 20% rafiki yangu sana. Sana. Rafiki yangu sana. Jongo Sudi yule mtangazaji ni ripota wa Clouds FM, ni jamaa yangu sana ambao tulikuwa tuko pamoja na kina 20%. Kwa hiyo baada ya kufanya hizo za nyimbo za dunia, nilipomjua Mungu, kwa hiyo namuimbia Mungu mpaka sasa hivi ninaimba. Na ni mwana praise wa kanisani na ni mwenyekiti wa praise kanisani kwangu. Kwa hiyo maisha yangu mimi namtegemea Mungu. Kwa sasa hivi tukihitaji nyimbo zako tunaingia tu mtandaoni? Bado sijaziachia kwa sababu mimi na studio hapa. Na studio ambayo tunafanya katika hali ya chini sana, viwango vya chini sana. Lakini ikimpendeza Mungu tutaziboresha zaidi. Tutaziboresha. Baada ya kuziboresha basi tutaziachia mtandaoni. Leo tuko na mheshimiwa diwani. Tumegusa siasa, tumegusa maisha binafsi, tumegusa maisha ya biashara, kilimo. Lakini una ushauri upi sasa kwa sisi vijana ambao tuhitaji kulima lakini pia hatuna kipaji cha kuimba kama wewe? Lakini pia vile vile kuna fursa gani ambazo unaziona kwetu sisi ambao tuko karibu na wewe, kwa mfano hususan ni mimi, lakini pia kwa mtazamaji mwingine atabahatika kuiona klipu hii, kwamba naye pia aweze kupata kitu kwenye interview hii ambayo niko nawe leo? Mimi nishukuru katika hilo. Tunapozungumzia vijana, zamani walikuwa wanasema ni taifa la kesho, lakini sasa vijana ni taifa la leo, ndio ambao wana uwezo wa kukuza uchumi, kwa sababu ubongo wao unafanya kazi sana na ana uwezo na nguvu wa kufanya zaidi ya pale. Kwa hiyo kama kijana, kwanza anatakiwa abadilishe aina ya ufikiri ambao wanafikiri kufuatana na mazingira. Aina kwanza ni marafiki ambao kijana anakuwa nao. Lazima angalia ana marafiki wa aina gani. Kuna msemo wanasema ukiwa na marafiki zako wajinga 5 na wewe unakuwa mjinga wa 6. Lakini ukiwa na marafiki zako nitumie tu lugha marafiki janja 5 na wewe unakuwa rafiki na mjanja wa 6. Kwa hiyo lazima kuangalia na marafiki wa aina gani ambao umekuwa nao waliokuwa wamefanikiwa. Itamsaidia na yeye mwenyewe kujiona au kusukumwa katika ile hali na kubadilisha mfumo wake wa kufikiri na namna ambavyo anaweza akachukua maamuzi. Hilo moja. Lakini hapa duniani hakuna mtu ambaye hana kipaji. Kila mtu ana kipaji. Ila ni namna gani mtu ambaye anajijua kipaji chake. Kwa hiyo kama unaimba, imba, kwa sababu uimbaji ni ajira. Lakini kama unacheza mpira, cheza mpira, kwa sababu ndio umri wa ujana. Lakini kama unasoma, soma, lakini usisome kwa lengo la kutaka uajiriwe. Soma kwa lengo la kutaka kujiajiri. Ajira iwe kama ziada, kwa sababu unaweza ukasoma ukalenga ajira ukakosa ajira, unajikuta ule uwezo wa kuamua kufanya mambo mengine ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa msomi ambaye hauna kitu chochote kile. Lakini ni vizuri kukawa na uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo kama unaimba, imba, lakini kikubwa zaidi
Mtumaini Mungu katika mambo yako yote. Amini kwenye Mungu kuna nguvu ya tofauti, na utashuhudia vitu ambavyo hukuweza kufikiria, lakini hekima, busara, maarifa yote yanapatikana katika Mungu. Biblia inasema kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kama haumjui Mungu, maana hata vyanzo vingine vya maarifa hautavipata.